alafu kuna kaumfu wa watu wangu. Mwambie hata mimi nimekumiss. Umenimiss? Atiwa amenimiss penina. Ah, kwani nikaa hapo gods? Na sikuwa nimepewa script ya kusoma. Na tunafaa kung'ara kama makapo. Tumejipata though. Tumejipata hivyo. Anyway, nawapenda sana watu wangu. Oh guys, ebu neni kazi yetu. Hadi watu wanatuogopa tu tukipita. Let's go baba. Let's go tupange line huko, daddy is coming. Ngapi? 587. Eh? Mbisa zinakuwa hapa mkari. Kazi. Sefu watoto wako wananyetea. Sorry mama. Evening, sai ni saa 10 inaelekea. How are you guys? Welcome back to my channel. Na nywele yangu inanyeshewa actually. Welcome back guys to my channel. Thank you so much Premier Gang. Asanteni sana for tuning in. Kama wewe ni mgeni wa hapa, karibu sana. Asante sana kwa ku tune in. Okay? And guys, now we are going for shopping. By the way, this is the first video na upload kutoka ile nguo ya mtumba. This is now my first video ya kushoot kutoka hiyo video sasa. Nimekaa, I think almost, by then nimekaa bila kuvlog guys, nimekaa sana. To be honest, story ya mom guys imenifunga kunifunga cause bado tunang'ang'ana guys, okay? Nitawa update to very soon what has been going on na tumefikia wapi. Okay, just stay tuned na msichelewe. Acha nizifiche hapa kwa hapa hapa. Mimi love my people. Sema kuwa miss lagi. Yeah, kuwa miss, ndio. Yeah, nimewa miss. Hey, tumepotea guys. Alafu kuna baridi leo. Alafu kuna kaumfua watu wangu. Mwambie hata mimi nimekumiss. Umenimiss? Ah, kwani nikaa hapo gods? Na sikuwa nimepewa script ya kusoma. Tunafaa kung'ara kama makapo. Tumejipata though. Tumejipata hivyo. Anyway, nawapenda sana watu wangu. Kuwa miss kiasi. Kabisa. Lakini tumerudi. Tumerudi. Mapitu zina promotion. Mapitu zitaangusha. You like it or not? Stay tuned. Stay tuned guys, okay? Yeah. So, guys, mimi niko na best story ya mama yenyewe nimekufunga kiasi. Alafu habi pia amekuwa busy. Alafu guys, mimi ni ule mtu sipendi vitu zangu zinaenda poa na za mtu mwingine zimekwama. So nilikuwa nataka tu at least mathetu waingie job. Like ni make sure tu ana work. Sasa ndo nianze kufanya vitu zangu guys. Unaona? Mimi feel guilty wakati nafanya vitu zangu and then niko na mtu hapo maybe na vitu zake haziendi poa. I always feel bad. So mami, tunadu? Unafanya nini? You driving? Hey, driving mommy's car. Guys, kuna nyesha. Like, it's rainy. Did you say hi? Hi! Hi! I'm here to mommy's mom. And your hair looks not good. Mom, welcome to Halloween. Halloween? Yeah. Halloween imepita, mom. Aww, I want to go see. No, Halloween is going to pita, mama. You see what in Halloween is gone. Until next year. Okay? Hapa dani kuna giza, babe. Guys, wada inakaa mbaya. Wada inakaa mbaya kabisa. Okay, so msijali guys, story ya mom tawa update to very soon. Very, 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 very soon. Okay.
him very soon, very soon. Ninini, man, what happened? What do you want? You want to what? You want to drive? Yeah. Hey, you can't drive me, Mama. No, you can't. Oh, she's my little mom. So guys, ndo tunaenda shopping, but first of all tunataka to stop hapa kwa bus stop tuchukue watoto hata ndoo hii babe. Si ndio? Hapana. Mimi nisimamie na huko nyuma. Nisimamia mbali sana na. Hebu hebu tuone, no, let's confirm love. Mbona nisimamie na huko juu, na hiyo ni ndogo sana. Hii ni ya kina Roni, si ndio? Hata Roni ndio ule wana fira anatembea kama crap. Hapana, Roni hajaenda job leo. Amini hajaenda shule. Basi imepita 46. Oh, hiyo ni 46. Alafu si tungeenda tupaki na ile side, akitukimchukua tukiendanga. Hata hapa si ni kuendanga. Unapenda hii, unapenda kutokea na hii side. Ndio. Shikilia hiyo pasi ni meki. Meki keita. Wa Kenya walirisachi gari wakajua mpaka ni how much. Imagine. Hata kwanza mwenye alisema hivyo aliniambia ati anaonanga kwanza ni Brian Jigoda alisema ati akiona Rafa anasemanga ndo ule penina. Lakini guys, asanteni sana aki for the love, si ndio babe? We don't deserve the love guys, mnatuonyesha 15k massive. Eh? 15k massive. Yeah, strong, si ndio? Asi ndio, Jamaica asemangi strong. Massive. Eh, organic. Organic people. Thank you so much, Aki. So tunangojea mto hii guys at school bus ikuje tumchukue alafu tuende. Hebu ambie. Kwanza Habia amekuwa busy guys. Nimeamua kuputa ma girlfriend wangu wote na ma boyfriend wangu wa YouTube. Nangojea summertime. Atafute pesa. Wakati naenda kusalimia Habibi. Hiyo umewa promise unawapeleka Dubai. Naenda kuona Habibi. Guys, niacha ningoje tu mimi niambiwe. Mimi nimewaambia aki mimi nini ya mama imenifunga kiasi guys. Nataka tu kumake akuwe tu comfortable pia ye. Like I just want to see her happy. I know akianza kufanya kazi she will be happy and I will be happy. Everybody will be happy guys. And then nitarudi sasa kufanya mambo zangu sasa. Nikijua like everybody yako sawa. Hello mom. Naonanga huu mama aki nakumbuka mamangu. Namuona hapo bila amejiwekanisha majako. Nakumbuka my mom. Na mbre. Yeah. Ni peke yako ya mwai si mama place moja. Ani anakani kama anaepa. Hiyo ni anafanya sasa. Anaepa lisasi. Adi? Ana sila atendani kama anaepa lisasi. Asi mamangu place moja ata 1 second. Yeah. Guys, in case of anything to tawa plate. Najua ni guys sipendi kushuka coat say anything. Ni wadanganya ki. Mami, stop! Kwa wana tapa reality of America, say ndio. You two, you're making noise, mama. Yeah. No, you're making noise. You two, you're making noise. Ndio yu mtapa wangu wanakamu. Yeah, ndio yu laka wanakamu. Can you guys stop? Ni ula mzae. Hey, ni tesenda. Baba! Hapa miaka tutaomoka. Mami, baba! Anakona mzuri. Wacha tuone. Ndio hii basi ya kina baba. Ngoje Habia amchukue. Guys, nini kiatu penina amefa? Mbuni ambie nini ya wapi?
Iki ya time ya snow, time ya baridi kama sahi. Unaonaje? Yani ya... This is my first time hata kuzivaa, imagine. Nakwambia weather is weathering, guys. Weather ni mbaya. Unaoni vile neighborhood inakaa na vile mnaonanga imechangamka. Nimefurahia kukuona. Yes. Say hi, Mama. Hi. Sikieni na leo wako happy kuona brother yao. Big brother. Are you happy, Baba? Mm-hmm. Let me help you, Baba. How was school? Good. Good? Mm-hmm. Today we have no homework. No homework? Yes, I promise you. Oh, wow. I have homework for you in the house. Uh-oh. I have some math okay, questions. Put on your belt, sweetie. Put on your belt on. I know you're a fan. But why are you going to school fast? Akakuja kupata wewe ndiye boss. Akakuja hapa akapata mimi ndiye boss. Lakini hata yeye anaweza kia kumaliza labda. Labda akimaliza na yeye atakuwa boss. Yeah. Yes. Yeah, so akimaliza na yeye shule maybe ataamua kae boss. Ama asikae boss. Unajua kila mtu ana plan zake akimaliza shule wote. Tuende back straight. Tuende back straight. Inaye itafunguka saa hii. Oh my god. Kaze buo nini traffic na huko? Ya metufungulia. Tuende hiki basi wetu. What? Aze slow down ya kena mtu amesimamiwa. Tuende na hiki. Anaweza kufanya hivyo apate akigongana na hapo mbele. Nasema athira anakimbia hivyo, anaweza enda hivi upate akigongana. Oh. Yeah. You make noise. No. Unless you have headphones which you don't. Which means I need to mwache wacha tu ingie akiingia. Unakumbuka ile truck ya Ian? Na ule mtu wa CDL. Akavunja mgongo ya truck. I know, babes. If you make noise, I'm gonna take it away, okay? No volume. Let me disconnect. Let me disconnect your speakers, I got. Nimemiss nyama baby ya kuchoma.
mpaka anaambia ati Zendaya unasikia? Mbona huyu wedding? Kwani unaenda wapi baba? Nataka kutokea na huko. Watana na jambo andika ni jambo. Jambo na drug kihome kikenya sasa. Nimehepa na huko jam. Mami saa. Yes, here I am guys. You two, you're making noise, Mom. Wakana joke, you're making noise. Oh my God. You see the map, Jam? Just like that. Wakana, there, there. Yes, Mom. Yeah, yeah, stop. Where, Zendaya? Where, unaita kila mtu Zendaya, Mom? Baby shark doo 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 doo. Yes. Uone fila leo parapara yiko yaka inaharibu masho masaji kuwa acha mingi itafika damu ya kufinyo watu wanajua maana ya hiyo pimbo wata description below zimejaa kwa mwili, si ndio? Watu wameni. Enda huko chini mta description. Ana aka kagari la. Kagari. Kuna baridi lakini. Watu wangu, wenye mnajua maana ya pimbo kwa uso ni nini? Hakuna, ni adole. Ni adolescence, si ndio guys? Hiyo mpaka na drive wrong way. Hizo tuonyeshe huko mbele vile kuna. Hata mwenye alicheka hiyo nyumba. Nasikia njaa hadi na shake. Na nimeshinda kwa nyumba the whole day. Guys, nimeshinda kwa nyumba the whole day. Kwa hawa hata ukuli. But nasikia njaa ile njaa yani mpaka ina. Inaniumba hadi kwa the only kitu watu tunafanyanga tukiwa kwa hao ni kuwasha tu. Baadaye hata kumbukangi food, si ndio? Kuwasha nini? Kuwasha kiberiti. Ni nini inawasha? Kuwasha kiberiti. Ukumbuki food. Guys, sikieni kijana yenu. Ni nini inawasha? Ni kiberiti ama ni pombe watu wangu? Ile ndio liko naitisha hiyo ni ile siku ati akuletea ile kenye kiberiti. Kutamsha. Ese ndiye alileta kiberiti na nini? Na ile kenye. Na ile kenye. Guys, napia na kuanga nini? Wewe kato kwa. Acha niwamulikie mbele kwa kuona kuna kaka. Acha nini na Habibi. Watu wangu hapo mmeanza decoration za Christmas. Hapa hapa mpaka zingine zimechomeka wameenda kununua zingine. Kabisa. Okay.
wanauza nini hapo? No fan. I mean vent ama tent. I don't know. And ndio tutawatengenezea ka content ka kuchoma kama ile siku, si ndio? Yeah, lakini ndio ubaya. Ubaya hapa si dani. Haita tuta nini tutaona vile itakuwa. Yeah. Tutaichoma tu kwa itakaa. Sema nami bwana, sema na moyo wangu. Yes. Sema nami bwana, sema nitakusikia. Hey God. Yaya. Sitaandika, sitaandika mishi zenye na nini naenda kununua kai. Naendanga kwa store narudi bila food imagine. Naenda nanunua tena narudi. The following day najipata tena kwa store. I don't know. Hata mama yes. Niambia andikanga vitu kwa karatasi. Yes. Hata niandike tu ndasahau. Nafanyanga shopping almost every day. Yes. Stop. Please stop, mama. Mfungua buti ya kayaki. So guys, tumeshuka. Oh man. Ana ako kagali kama dem. Ka pink. Eh, kanaka kasupu. Ana vitu ameweka hapo. Hey. Acha tuende tufanye shopping. Aisha kwa hiyo nyumba hatuna food. Baridi nayo. Weather for two. Eh, weather ya watu mbili. Baba, bring your hands. Bring your hands. Kwa mama ameingia na mafiti spike. Ameingia na mafiti spike. Papa ya wana. Guys, tumefika Walmart. Come back, babe, this way. Tumefika Walmart. Yes? So good, Ella. Okay, bas, tu prends comme moi. Okay, bas, baba, let's go. Hizi nyanya basi za kachumbali. Ziko poa, imagine. Hizi hatutachukua mob. Jamaa mpaka amefaa mao ya Christmas. Baki basi si unishikie hii ama uni saidie kuweka nyanya. Sio mopa tuchukui mangi. Yeah. Ndio. Ulikuwa na battery zingine? Yeah. Ziko wapi? Yeah. Okay. Hii itaenda. Acha tu tuende. Si hizi zinatosha. Ana lavo kofila na dandiwa. Hizi zinatosha. Yeah, tuchukui mob. Kutukona hizo zingine ziko kwa freezer, we can always. Nimekuambia babe, hisi season ya matunda. Okay.
Tunafika huko. Twende basi na. Hivyo umesema fruit tusichukue nini? Nichukue dania, nataka kesho nipike chicken. I want tomorrow nipike chicken. Yes. Alafu na chukua hizi kwetu. Babe. Atuchamangi nyama bila corn by the way. Fresh. Naona zile fresh wameweka na huko chini. Hata uwezi zifikia. Acha niwarudishie hizi zenye zimechapa. Ndio guys. Yep. Tunachukua hizi. Babe, ulikuwa unakumbuka hizi? Ona. Why are you guys crying? I'm going to be Mami, kuna tuko. Stop. Kuna tuko. Kuna tuko. Ya, kuna tuko na mepa. Ya, kuna tuko. So guys, so far, hizi ndizo tumebuy. Can we buy happy now? Baba. I will go happy. No, this is sex. Mommy. Just take off your jacket, Papa. Okay. Akitoa, nataka tuharakisha haya kitambo anza kutupigia kelele. Umepata hizo? Ya, hizo ni sukuku.
Hizo oda tuchome na kale tulibai zitaiva, sindio? Tunakonga tudoko. Tase na. Yeah, tase. Mama zetu, let's go now. Papa, what are you helping us with? The gifts or this one? Eat, mama, eat. It's okay, watch and watch. Go to the bed. Mommy. Are you coming? Yeah. Chukua hapa. Tuchukua tae. Mimi, si tutakula na watoto wangu lazi. Kureni. Yeah? Hii guys ndio napikanga na pilau inakuwa supu tamu. Oneni taki. Si ndio tutabai tuende kwa kina Sophie tukapikie huko. Itaiva. Hey. No, tutaiweka. Tutaidunga vile ule alidunga. Ulio nitakuonyesha vile tutaifanya. Yeah. What is that? You don't want no more? It's good. Good, eh? Okay, good, man. Hizi sausages za watoto wangu. Nimepata tu mbili peke yake, acha niende na hizi. Hebu ende uzaribu hizi sausages my dear. No, hizi ni za Joe. They are Italian sausages. Babe, ona zile sausage unapenda. Hata huku kumbuko, nafanya hivyo na wendo, ndaona ukichoma kwanza. Kuna vile habia nafaa, bibu naona kamera angu bado itakao. Na hiyo 1%. Ya, chukua hiyo, hatuna hata. Hatuna mafuta. Ndo hiyo hapa, acha nchukue. Za chapo, muna vile tumekuwa tukipika, hatuwezi pika na olive chapo, babe. Ama nataka tupike na olive oil chapo. Guys, acha nchukui mafuta, tumekua tukipika chapo na mom almost every day. Acha nchukui moja tukiputa. Yeah, one is enough. Kamoza. Okay, nini ingine babe tunaitaji? Babe. Nichukuchukulia samaki. So guys, hapa ndo nakujanga na chukua fish. If you don't know, unaweza kuja hapa uchukua samaki. Tilapia ndo hizi. Hacha niwaonyeshe ndo hizi hapa. Nangina ndo hizi. Tilapia.
homa, zile zenye ziko mpaka na maganda. Anaiziuza na hiyo pesa. Alafu hapa ukitaka unachukua shrimp. Babe, uko wapi? Umesema hizi utaki hizi. Kwani zimepanda bei? Wow. Okay. Hivyo umechukua shrimp nini ama umechukua tu beef? Beef kaka. Hiyo shrimp inaenda zinapaa hapo. Wanapenda shrimp kwanza wale imagine. Beef hapo. Tuende basi. You dare not take my shrimp. Okay guys, we are almost done. Bro, no, I want to take Kara. Okay baby. Thank you so much for helping me, okay? This way. Okay, well, that you could read. Ngaya chapo tuko nayo. Huko hakuna kitu tunataka. Yeah. Chana wachukulia soda hapa. Bae. Acha nichukue soda. Oh boy. Sinaweza tumechukua moka. Rudisha hiyo. Naweza urudisha hiyo ama urudisha hizi. Nataka lemon juice. Okay, basi. Babe, nataka lemon juice. No? Yeah, unaweza leta sindio na kunywa nayo chai. Sini iko na huko mbali. Wacha nikuonyeshe, nishikie hapa, nikuonyeshe vile tulikuwa tunafanya. Okay. Yeah, that's enough. Aone ile nyingine. Yeah, si ndio? Yes, babe. You're supposed to cook up, right? I'm a problem, but you're yeah, a problem. Yeah. The kids won't look like those kids. Chanda. Yeah, I know. Why not today? Hi, I'm a kid. You're ready to go. Mom? Yes? Mom? You're ready to go. Nikiwa huku nikuwa nanunua hii na kunywa. Pepsi ni ba... Mom? Okay, baby, twende.
nafikiria ni huyu mzana nigusa kwa simu kwa shoulder. Kwa nini? Mzana kumwangalia. Tuchukue mayai basi. Okay, I hope sijasahau kitu kwa sababu mi guys mi nakujanga. Narudi bila kenye, bila kenye nini. Nachukua yogurt. Yogo yogo. Wacha nichukue maziwa basi. Baba, bring the cart. Bring the cart, sweetie. Yeah. Organic. Yeah. Organic, Baba. Yeah. I don't want to help. Is that organic? That's not organic. Oh, it's organic, Baba. Let's just get this one. This one is... This? Yeah, 18, at least. Be careful. Okay. Put them here, Baba. Where? Let's put them here. Don't mix them with the... No, let's put them here. Okay. So guys, on any cards, you do blame me, show on how. No, you do something that I'll do. So, chukwe maziwa. Maziwa mbili. Zindo mimi natumianga hapa. Natumianga hii hapa kama blue pad. Okay, get down. Kama blue pad. Get down. Yeah. Okay. Yeah. Okay, get down, mommy. Papa, get the baby down. Okay. Kati yangu imejaa and najaribu kukumbuka bado ni nini sijachukua. Chukua mayai, maziwa, mkate. What you want? Oh, you want to? Okay. Tuko na nyama bado. Najaribu kukumbuka. This imechukua kila kitu. Mbona kile imejaa? Babe, wanna do? Wanafanya nini? Si wametoa viatu na wanafanya. Alianza kutolea viatu na wako kwa mlango. Umewaweka chini. Tutaitana sasa. Unawaweka wote chini? Okay, najaribu kukumbuka kuna kitu na
Acha nione kama ndaipata hapa. Yes. Hey. Wow. Kuna kitu nataka hapa guys. Foil. Mama amekuwa akinikumbusha hiyo kitu but nikikuja huku imagine nasahau guys. Acha nione kama ndaipata huku. Thank you baby. Thank you. Ah, Baba. Thank you so much for helping mommy, okay? Of course I would want it. Yeah? Okay. Tuchukue tissue. Watu na tissue. Sasa nichukue tissue. Abi anapenda hii. Hey, just put her down, Baba. Good job. Thank you, Mom. My handset. Angel. Bear. Guys, I'm gonna dive that easy. The sensor in the world. That's it. And keep your joy. That's what I think really focuses on. The joy of the Lord is. Baba, come. Kuja, babe. Come. Babe, come please. Baba, come. Babe, kuja. What is this? Babe. Thank you. Isn't that the
Umesimama hapa kwa chukulia nini? Ulikuwa unataka kikombe? Mimi kwanza hizi za mastro zinaharibika ndio nilizichukia. Maybe kakitu kama haka. Naona hiyo ni mbao mzima. Huyo kijana ameniweza, nimemwambia ni dadi analipa bills. Ameniona ni mimi niko na watoto wao, mimi ndiye dadi. Utasikia joke. Yes, umemwambia ni dadi analipa bills. Yeah. Yeah, hizi vitu ni. Let's go. Kwanza hii ya straw. Hii ya straw kwanza ni useless. My channel. What do you want? No, like I'm saying that Jim has this. No, by this, you're going to come here and me. Yeah. How we can use it isn't so fourth grade. Okay, let's go, babe. Like, how we can use it if we can use it. Okay, babe. Leave for 20 and you're home back. Yani nafikiria tumefanga utatutoa unaweka break on the spot. Papa. Yani babe. Oh wow. Leo tumekuja dei to come. Nini hizo? Oh, towel. Wow. Yeah. Unaona za huko pia zilikuwa bei rahisi hapa ziko bei. Imagine. Huko zilikuwa very nini. Affordable. Na imagine ni the same nini. Ni the same hapa wanauza twice the amount. Ndio. Aki, stop please, papa. I'm helping her. Guys, towel. Acha tuone. Mimi napenda hii rangi, rangi ya uchafu. Eh, lakini hii ni poa na. Rangi ya uchafu. Mimi nataka hii. Hii ni sofa. Staki tena za white zinakaa ya. Hata hii ni sofa. Tachukua ndani. Tunachukua towel moja, tuna share the whole house. Black na inakaa uchafu. Naona sababu ya black uchafu. Joy. Joy. Kwani tunachukua ngapi? Ya hiyo pia ni poa maji. Mommy, I can't hold this. Nichukue ngapi ngapi? Eh, mama chukua mabibi. Dad, don't take. Then I'm taking off her shoe.
Baba, remove the baby there. A bushy kazako bar in the pupia. Anakuna, More than 40 towels. So I don't want to change. Now we can be for how many years? Almost 8 years, isn't it? Is it green? Tumeweka vitu zingine na huko chini. Hii ilikuwa prank, my dear, simuwe vitu zote, natoa pesa. Hii ni prank, nikurudisha. Hii ilikuwa prank, watu wangu. Hii ni prank. Kaa hivi basi tutukue nini ya hapa. Inanipeanga shida ya kutengeneza thumbnail, unajua? Kama jana nilitakutafuta ni mpaka nikakukosa. Twende. Hey guys. Finally we are done, eh? Baba. Kujeni baba. Ati tunaenda kupita kwa? So guys, mpaka nimesahau sina viazi. I'm going to go to the house. Tumeweka matawel mpaka na huku chini, so wacha nikimbia pale nichukue spinach ya mtoto. Baby spinach hizi, chukulia mto hizi, watoto wangu hizi. Hadi watu wanatuogopa tu tukipita. Let's go baba. Let's go tupange line huko, daddy is coming. Let's go. We just there. Guys, ndio tunaanza kulipa. Acha tuone hizi zitakula how much.
Thank you, baby. I wish niko na cats zingine tuzipange kwa hiyo. Babe, carrots? Yeah, za mtoto hapa. Ulisikia wakitangaza kuna disi zenye zimekuja nazo? Achana buda, weka huko basi. Yeah, I'm taking this because of the caller. I'm taking that. Hiyo ugonjwa? Imeua watu, by the way, at the stage. Haya. Hiyo mama anafanya wana anaweza kuokotea moja. Thank you, baby. Thank you, sweetie. Why do we need that this much? We need that. Look, remember, we need food. We need food in the house. That's not good. Tabia ameenda kuchukua kati ingine basi. Niachane. Samaki gani? Vitu. Ni vile tumeacha mpaka kila kitu imeisha. Nimeacha hiyo, nimeacha hiyo trainer huko. Okay. Funga basi mwambie kuna kitu nimepata. Yeah. Hai.
Haki ni mingi. Lakini zinazo vitaka. Nimekwambia hasi ya kutika. Tuweke tiki. Usiweke hapo kuna maeni basi. Kapi. 587. Eh? The business is not up in the car. Guys, guys, tumemaliza. Ndio hiyo watoto. Nadhani natakanga kuwaonyesha pia ndio muone maisha hapa si rahisi guys. Unaona hiyo shopping tumefanya na $587. Hiyo ni pesa ngapi? Mami. Hapa pia vitu zimekuwa pesa. What happened, mama? Kunanyesha? Oh, sorry. Oh, guys, weather ni mbaya aki. Oh, hada please, ngo nataka tuende na mom, siwezi enda saa ya iso. Siwezi toka nje saa ya. Sefu watoto wako wananyetea. Sorry, mama.